Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaitwa Gladys Machoka. Machoka. Sijui nimesahau lakini niko hapo hapo. Nani? Ole jalo tu. Huko na Elder Dennis Munga. Yala Elder Dennis endeweji. Hata yes mama tusalimie. Yes ni nyole wa kijo. Amjambo wana wa Mungu. Amjambo. Mtaruka hapa wa. Kae kaimwa wale wote. Nenda kwa mkono wa wangu wa kusoto. Kale anga ina yeke jenye. Huko na Elder Manani. Yala Elder Manani. Isawadi presented here. Ninyo or pai yale kanisa lene weji. Wacha simama wasalimie. Yes ni rogi yo. Wapenzi katika Kristo, Bwana asifiwe. Amen. Asikucheleweshe, labda aende. Hivyo ndivyo mnavyotakana kujibu. Asikucheleweshe, labda aende. Asikucheleweshe. Hizo ndio salamu za siku ya leo kwa niaba ya kanisa la Newlife. Kwa niaba ya kanisa la Newlife. Tunashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Kishi bagi tiene dura nolo. Salamu kutoka kwa kiongozi elder ambaye tunahudumu naye katika Sabbath school hii. Imwe eringiro kuna imwa arwajele kanisa kituk o Australia nansa. Anaitwa Dr. Usumba. Keji daktari Usumba. Angeweza kuja kwa sababu ana shughuli zingine katika kanisa nyingine. Yetuje rumia udangala yake aradugu ya badi ya nansa. Lakini kama msaidizi wake nimekuja kumwakilisha. Agora na nyola lenye ne uo abero abero akilisha deni. Nina kofia mbili. Yara ngopi janyari. Moja na akilisha saba skuli kama naibu. Yagira akilisha na saba skuli na njeli yari. Wapaya laka sali yari. Lakini na idara nyingine kanisani inayoitwa Adventist Singles and Adults Ministry. I'm a happy partner. Happy Saba. Happy Saba. I'm a pastor. Sauti ni ake wana kwena na Tayari mavuno yanakawia nani atayavuna kwa kudumu anaita zawadi atatoa nani Let your glory fill the earth. You will reign. Let your glory fill the earth. You will reign. Let your glory fill.
God on his throne. Come, let us adore him. Behold our King. Nothing can compare. Come, let us adore him. Behold our God seated on his throne. Come, let us adore him. Behold our King. Nothing can compare. Come, let us adore him. Kwa hivyo ni mbaraka. Wakati yoyote ninaposikia New Life wanatembelea katika eneo hii. Yejora shepa ni mpoenga deje kwa New Life Saikeri. Mimi wa kwanza. Na walungani namba na popa ituru kakondu alo Saikeri. Kwa sababu Saikeri iko kwa moyo wangu. Amore Saikeri ni siya duwala tau like. I love Saikeri. Ejo kanyor Saikeri ya. Watu wa Saikeri ninawapenda sana. Ejo kanyor sinta ilungana la Saikeri. Na ninapenda hapa kwa sababu ninajua ya kwamba bado kasi haijamalizika. Najo hendewe ya mo ayo radio ETS ya ina kondu kentapa. Bado kuna kasi ya kufanya katika sehemu hii. ETS ya ina na rikino neki ya sikia ya nangurua. Na inatuongoja mimi na wewe. Na nanua njita ya nasia ipolige. Wana sige sana. Each and every year. Minuwe ya utepo kiari. Inakanyanga hapa Saikeri. Wasi mababo elewe ya Saikeri. Each and every year. Wale utepo kiari. Hata kama itinari yangu wa indurusu nikanyanga hapa. Lakini lazima nitafute namna ya kubenya benya. Lazima nikanyanga hapa Saikeri. Asa tula kakati. Nani yako tayari kwenda? Kama uko kwa terehenya aluna. Maana amejua ya kwamba tumeshapokea that line. Amuga hindi vada ngamu enawame. Nani yako tayari kwenda kuanga? Kama ino ondo kara tayari nalika iba ngamu aitawamsi na mu kubeka. Hii ni wito ambayo wewe umeitwa na mimi. Wale kwenda kwa ya kukurume kwenye ye. Hili tuwa na kundome kwenda. Na ikasema ya kama uwezi enda safari sambali. Nejo, isambolio, enemini mahamu mwabina ala kwa. Kuna watu karibu. Ito nungana kunde kita aniketa. Kuna watu karibu. Ito nungana leka manita. Yani, Yesu Kristo mkosu wa maisha wei. Mwere Yesu Kristo alaibaje unoleki shuia. Hamefanya sisi kazi yetu kwe raisi. Itele ni isi ya iya. Na amejua ya kwamba kuna wala ambayo wawezi enda mbali. Neyola, jeni ukula langlebe ili maja mwerenda ya ala kwa. Kuna wala ambayo wawezi toa milioni ya pesa. Itelebe ni maira uru milioni euro vya ni. Kuna wala ambayo wanaeza toa unga moja. Itele role mbumana ambayo mbali. Pakiti moja ya unga. Mbaki na bengru miende maitau. Hili ipate kumuokoa rafiki wake. Yela la kwa mdu kwa ikerele njoti ya yungu mneme yola jai. Kuna ula maya Yesu Kristo amejua ya kwamba anaesa tu donate jacket yake. Yezi yola yoleka ila isima inye ingilaga jacket indi maitau. Hili ya okoe mtu ambaye anamuitaji Yesu. Yela la kwa mdu kwa mdu. Bro, niko hapa mbele. Thank you.
Hey, my bro. Yeah, dude. Twende.